Wagwan, so I have something. Niko na kitu hapa. Ma GMZ na John Jay on hii. Hii tunaweza talk about jua kali akina pilipili and stuff, time ya kina nani Caesar, say akina Isa. So I don't know if kuna msana jua BT ya Kenya, yani ya kitambo. Niko tu na kitu fulani. Wale master, najua hii. The big people, who knows this? This is Chaguo Teeniez, Chaguo Teeniez. Hey, kaujui ya word. Then we, auji penye tumetoka. Indo Chaguo. Like the biggest award iliku in Kenya. Ifunge hata kushinda ino yoni msani. People used to cry. Caesar salili ya tema likosa. And after hapo tujua lienda hapi. Niko na bishte yangu. Pili pili. I mentioned that like more of this. Like I guess I kona kata atu. So make sure. Go search Chaguo Teeniez. Chaguo Teeniez and know about Chaguo Teeniez.